Twende. Twende huko. Toka mlima. Ikianguka mnarudi. Twende. Twende mpaka juu. Twende. Pita huko. Pita huko. Twende. Ikianguka kidogo hivi. Twende. Wewe. Niko sasa wacha mkasirika hivyo na wewe. Hapana, jana story ya rat ilikuwa tu kuongea. But sasa on a serious note, sina mtu mwingine, imagine ni wewe tunategemea. Hapana, silikwambia wacha kukutua rasi hivyo na wewe, nanga tu pole pole. Hivi but arasta bagin nitakudepositia. I don't know, I'll do. I definitely hata nikitoka hapa. Wapi iko wapi sijui. Basi juu hapo ni kama sielewi ni wapi. Si hapo next kuna MPESA ingine iko hapo ya pinkish. MPESA sijui hadi iko na boutique ndani ama ni cosmetics ndio maana iko na pink. Nichukue hapo. Okay. Ni sawa, acha kwanza basi nifike nyumbani niache gari hapo then nitokee. Sawa. Aya, kazi tutafanya usijali. Poa. Unasikia net? Hapa ni kuja kukausha mikono. Tumezoea kupanda manyumba kwa mikono, sawa? Utupia kamba, unasikia? Ni kupanda kukausha mikono. Hakuna cha tafadhali, unasikia? Lazima ukauke. Acha nionyeshe demo, sawa? Piga demo na nini? Acha nikuja hapa nione uko na ujinga, unasikia? Hapa ni kutembea. Ni demo. Kwani kutembea ni lazima ungangane? Lazima ungangane. Sawa? Kuja next. Iko sawa, nani anaanza? Piga sawa, nani ukikwama kidogo hivi? Acha ukwame. Kwama kidogo. Hey punda, twende. Twende, rudi, twende. Rudi. Hey, rudi bwana. Bio. Bado twende. Bio. Twende. Hey, piga. Tunataka kuchoka bwana. Ni nini? Tunataka kuchoka. Twende. Twende. Acha ujaribu uanguke. Twende. Rudi. Wewe rudi hapa. Mara ni ya mwisho sasa. Mara ni ya mwisho. Kuja jog. Bado. Kipo jogi. Hapa. Tunataka kuwa fiti nani? Ya mwisho. Hey. Twende bado. Hey, unapenda nini wewe? Ya mwisho. Ukianguka hivi, wewe unaona wewe. Nini wewe uko sawa? Unaangukaje? Twende, kuja hapa. Keep on moving there. Move. Nani harakisha. Ukianguka hivi kidogo unaona. Twende. Kama uko juu, kuja uko chini. Twende. Kama unakuja hapo juu. Kuja hapa. Bio. Unaona sasa kunaenda. Mkono hapa. Piga punch 500 sawa. 1 2 go. 3 go. Wait, don't move. Come on, count. Don't move. Wait my count. Kia. Wait my count. Go. 1
Oh, double punch, huh? Yeah. Okay, we like here, eh? 1, 2, sauti copy wewe. Copy. Weka vizuri. Hibu, iko sawa, sikia. Weka vizuri. Simama. Wako kwa utaona, sikia. Kauka nani? Kauka. Kwenda chini. Enda chini. Nice. Twende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Twende chini. Push up. Wewe 500. 1. Unaruka hapa hivi. Okay. Let's go. 1, 2. Ai nani speed. Twende. Up. Bio. Up. Now from here. We are here. Now moving, huh? I can punch it. 1, 2, 3. Hey, weka vizuri wewe. Weka vizuri. Nasikia? Be strong. 1, 2, 3. Utamaa sana nini wewe? Piga vizuri. 1, 2, 3, 4. Aya. Hey, up, guys. Let's go there. Punch. Now they are coming here. Strong, huh? Yeah. Let's go. 1. Hey, nani nguvu. 2, 3. Keep on moving there. 4, 5. Nice one. Up. Guys, now tunafanya weapon sawa. Yeah. Sasa ni kazi ya kunyang'anya kisu na kumalizia jamaa. Sawa. Yeah. Somebody comes to strike you ama kukuduka kichwa. Sawa. Yeah. Let's go. Easy. 1 there. Pop. Jamaa. There. Oh. Then kwa kisu. Hapa sisi tunafunza kuua, sawa? Yeah. Ni kudunga ama kudekate. Sawa. Nasikia? Yes, nasikia. Tajaribu. Yeah. Tutafanya ingine ujaribu. Abuduki. Sawa. Yotoa si mchezo iko hapa. Somebody anakuja na buduki, anakuwekelea wapi? Okay. Hapa. Utamwona duna yeye. 1, lazima una concentrate. Then you strike this. Another hit. Okay? Yeah. Again. You take the guy down. Uko na wewe kwa mdomo, unasikia? Yeah. Kwa mdomo ndani. Hapa. Unamaliza, sawa? Yeah. Hebu chukua hiki jaribu. Jaribu. Ngoja, rudi kwa line. Ya mwisho, kuna jamaa unaweza kutana wao. Jamaa kwa fiti, anakuja kuwekelea teke. Sawa. Kipi nataka kuja kuwekelea teke? Jamaa wao ngati. Tukienda vita ni kuchinda. Pole waone. 1. Ama kuja kupiga hapa. Sawa. Yeah. Kutoka hapa jamaa, kuna chini. Then unaleta ni mguu. Sawa. Yeah. Umeona hiyo? Yeah. Jua jamaa wenye ameiva. Sawa. Uko nini? Uko randa. Sikia. Guys, together. Thank you. Again, card. Ben. Majamaa wameiva. Wako safi kabisa. Wako sawa? Kabisa. Basi. Training iko aje? Wameuma zoezi. Wako sawa? Nataka uamalizie hapa. Alafu mpate huko. Nafundisha kutu. Hey. Siko sawa. Iko fit. Hapa kuna kusimama. Hata kusikia kipoa. Kuna kumanda watu. Siko sawa. Niko. Kiki. Na wala tena hapo. Guys, mko wawili. Kuja hapa. Mbona hapa? Pole hapa inaenda tu. Huyu jamaa anakuja kukuattack na kisu. Unafanyia hivi. Then tuende kazi. Twende. Twende. Jamaa niko exactly. Huyu jamaa unamwebusha. Kutoka hapa anakuja anaingia. Twende move. 1, sawa. Then 2. Unaanza chukua hii. Okay? Twende. Jaribu. Chukua. Manda jamaa. Nasikia? Wasilia. Tofanya hivyo. Pole. Jaribu. Sawa. Cheki. Inaitwa buduki nini? Buduki. Sawa. Yeah. Trigger. Tunaona hapa hivi. Hii ni marisasi. Cheki. Hii ni marisasi. Hapo sasa umechukulia. Hii si maembe. Hapana, hii ni kifo. Na kutumia hii ndio tutajua nani ataishi, nani atakufa.
zenu zinakuja saa hii. Tuanze training saa hii. Hatukichika tu hivi. Kichwa. Sawa? Naomba tu kichwa. Kubwa nimeingia. Sasa hiyo ndio bunduki. Sasa nataka shooting tunaanza. Unaona zile vitu nimeweka huko? Zile ndio nataka target. Kila mtu apige yake risasi. Okay? Set up hivyo. Unashikaje bunduki kama maneno hapa? Anua miguu, anua miguu. Wacha kukaa kama mtego. Twende hapo. Kara green, kara yellow, and the red. We shoot at count of 3. 3, 2, go! Shuka nini? Unashuka nini? Naona yenu mmemiss. Sasa naenda koko. Naenda kara green, kwa hivyo tunaingia sote wawili kara green. 3, 2, go! Wezi. Twende hapa. Nome hapa. In case mzee amekuja kama amesimama. Amekuja kama amesimama, si lazima ubishane naye kama amesimama sawa wewe. Unapiga magoti, unamtarget. Sawa sawa? Yeah. Target ndio hiyo. Tunaenda. Count of 3. Kila mtu rangi yake. 3, 2, go! Kwa pamoja? Yeah. Na hii miguu iko sawa. Nini nakaka uko na wasiwasi? At count of 3, mtu rangi yake. 3, 2, go! Naona. Count of 3, we go. Kwa strong. People, yeah. 3. Good. Twende hapa. Sasa tuane. Twende chini. Haya. At count of 3, unaenda kwa kara ya black. Sawa? Yeah. Wewe unaenda kwa ile ya purple. Sawa? At count of 3, we go. 3, 2, go! 2, go! Go! Good. Up! Tunakaa tunaenda. Sawa? Alafu kuna ile una point ama una target. Sawa? Tunaenda hivi. Let's go. Go. Ruki kwa juu. Lazima utarget mwenye unataka kushoot. Unageuka. Unajua jagiri. Najua tulisema askari ndio maadui wetu. Ukiona askari hakuna kufikiria tumetrain waje. Twende hapa. Ule ni askari. Unapinduka na yeye, unampiga risasi. Tuko pamoja? Yeah. Hakuna kuogopa askari. Haya, twende hapa. Karia huko unaniangalia unataka kuniua. Shetani wewe. Askari yako upande wa right. Tunageuka, tunapiga risasi. Go! Good. Askari anatokea, tunapiga nini? Lazima bunduki yako. Ujue ile mkono unajua kutumia. Kisha bunduki mahali. Unapaa. Good. Tujog. Sasa tuko kwa bio. Kwa bio, maadui wanatokea. At count of 3,
mtoto bunduki yake na wapiga risasi. Okay? 3 2 utakuwa umepigwa marisasi. Hii kazi itakage delay. Okay? Unatoa bunduki na unapiga marisasi. Sawa sawa? Until tomorrow. Bado hajafika. Na vile tumekula pole pole. Hata ndio. Wacha niwachukue tukuje. Sawa. Mmekula? Na umekaa sana. Mbona mnakula nini? Mmekula hoteli yote? Eti kuku. Wewe kwanza wewe. Siliambu utalipa. Wewe ni machachari sana. Haya, nitalipa ina shida. Haya, si tuende kazi. Tupite hii ndio tukute askari wengine wako hapo. Hata tunangojea. Ngoja. Sawa. Kisha huko mbele. Wewe kwa askari yako mbele yako na wewe unakuwa